Kwenye mazoezi, watu wakiwa naimba ndani, ukiwa nje unasikia. Kila mtu kwanza kwenye BSS ya mwaka huu, ana uniqueness yake. Hatujafanana kabisa. Kuanzia rappers mpaka waimbaji. Kwa mwenzi anapotoka, unaona, kama amefanya hivi nitafanyaje? Kwa hiyo the panic is there though. Tuna njia za kufarijiana sisi wenyewe kwa wenyewe ili to cool down, lakini the panic is there. Vizuri kuperform BSS individually mara ya kwanza kwa sababu ndio nafasi pekee ya kuonyesha kitu ambacho ninacho kwa majaji bila kuwa na tegemezi ya washiriki wenzangu. Well, I'm very excited.